I'm going to go to the house.
Natasha Nyarugusu ni mubi yo. Tete nanshike no kyanga binayo choi. Ni kyanga busaka unuza mudinya tete. Ase ni bino kwa kwana. Ni iki bana tabikana mangana mboka. Ike tote anyi buta nchanga na makamanze atunaita bitu ya maana. Amu tena nivo mbona wiki emano makamali ni kyanga ni wene ni konde bani ni konde lili. Tete nivo naita ni pe ni konde lili. China basi yana na nini bo pe hata yeye mwenyewe lilia tele ibwa chwana mboka tala basi yana na tata mbaka yake mwenyewe tata aki akili mwenyewe kwa mwenyewe mungu bwana after tena nyimoto longe to lushe lili byakuwa na fujo ongo mwenyewe na sheria hii byakuwa na fujo la bimungu sangana ketu kwa maana byako tena tendo leli ashwi yana na mboka kabisa mbona kila mtu anaba mwanae wake mungu bwana sasa eto mwenyewe lishire nibo ini kwanza ini bwana ongwa mtani aneno vini kondeo tule na bibi tena nibo ole unaba tena kwa yani na otola bo pitule na yavio mbaka na bo chunguzo vya akili ole macha na wiki ila mana vato mbaka yo vya kwanza viola na uno nsenge lakini kila mtu hapo unda wote sema wale ba chukia wao ba kina nili bao bili vya wao bibi ni sio taka ni anino gobe tena ube tena match chikia una tena bibi kabisa. Ora tena ele teu shaka wiki talento shi tibeli ni konda wa mungu wana ini mwenye niki no itabile tata mwenye no mbwele no simbo ni nino miana anu hapa ale ini nino miana ini nso shilungi ni wa kwanza asa tata utenda nge ubilili hapa nubwana shaka mungu wana ini ni mutaka ni kondeo uba ni machi shi mutaki konda lili lili shi nabashi anana ake tale macha na au ya mungu wana macha na lete abu au anangu wakio tale macha ni anana ake mungu wana amba chiko mina vichili nge ule shina bashi ila manake mbaka ove ya ne size mona mbaka bishwe tutatulia londo lokuba untema londo tarukuba makambo acha bini motenda lakini nani ungo ni shina kondeo mbaka lwa ove ali atata mwenye wiki ya tata onda ovo okonde nili aini ni ikili na achwana na tusa ngoba na ilimwa onda misa dina wabire nosi nwa meshi mtu achicho kondeo ambacho kumina bichili ingi nani ongo ambacho kumina bichili ingi ina onda ono ntema nani lo ondo talokuwa ono nani umakambo yunu itena tena bope lo ondo lokuwa ntema ina onda ove mungo wana nena gana onda ove ni mutaka ni konde ove uba ni machi chi mutaki konda lili ni shishi basha na lili ye mungo wana ongo jadu kwa lufikiria watu bitu vina wo itelano anonse kila yetu ni mwapa ekipa mbele ove mungo wana lakini ikila yetu ni mwanyo yisi minishi ete mungo wana uwapa ni tena njivo tatana tena vina tana tena bope wani temi nina uiwa onda mungo wana si mutako be uye unge ni mutani konde ublo bakene walo sangea nyele bachela shina konda babu ulishere nele uke ulali lishishi bachele na ake sawa nafikiri na ungo wa ungo na elu ulingani
Manawa huku wako. Haa, lazima huku wako. Nilikuwa nkia kutafuta, bali niambia, niko nakuwa kwa nilete kiti. Saya nilikuwa shaenda kukanisa, nilikuya. Nikafika hapa kunyumba, nikakukuta huku. Nikaona niende kwa kukanisa, ndio nike kuambia. Kumbe nilia naeza nilishani. Kina mtu na ndota abia yati. Alifanyeni. Nikuwa nkutafuta. Aliniambia ujitahidi sana ni unane na kakako. Ye kuniambia ni unane na kakako si nilipata vyangu. Ye. Wapigwa makofi. Kichwa chini mikiu juu popu kamba. Ingine si. Wala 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 kutakivea shumu mato wachana mungo wako. Na wiki abiko bakili hali hili yake ya kubwa ya mwenye. Hakuba mbachano shile na adabu. Hakuba mbachano kotena yosi jile vya shii mungi tene vya kotena jile kwa. Mungo wako. Make you school for Gola, it was a make and got under in the south, it was a make whatever. Sibora, I think you quite shovel. You do when a tanka shovel, Kushoboka, Kushobukele, Kushobokele and Dindan. Nearly part of young. Oh, it is. She won a draw come and in one gene. At a way. I'm fine. I couldn't find you at a key to. I'm quite Mustara, can you be a mambia kaka? Lakini Beniona when you were, Shady Moon. Kwa hivyo kwa njimu vipi? Anataka mwanani. Nyo na njimu na yana kini, njimu na yana, njimu na kiwori. Mwende mwanani na vale watu wenu wa maajavu. Langaro. Macha nwete jokere nishi mwanani na kini. Mwete jokere mgejua kwa jina ingina na ituwaga nani, unge mwete ata jokere. Niki mwenye kuwa awo ankwa kino, mwenge jokere. Ule inge tufeti na hili. Angel X utajua. Angel X itenda hii. Angel X. No, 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 unazidi kuvamia miji ya watu hasa leo ndo mwisho wako.